Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili, kidato cha 4, kipindi cha 19. Leo ni kuandika, somo letu ni kuandika kumbukumbu. Nami ni mwalimu wenu, Sarah Maitha, karibuni. Tuanze na lengo, mashabaha la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze, moja, kujadili utaratibu wa kuandika kumbukumbu. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kuandika kumbukumbu za mkutano. Muundo wa kumbukumbu. Kumbukumbu ni nini? Kumbukumbu ni taarifa zilizorekodiwa kuhusu mambo muhimu yaliyozungumziwa katika mkutano rasmi kwa ajili ya kukumbukwa au kurejelewa baadaye. Kwa hivyo hizi ni taarifa zilizorekodiwa kuhusu mambo muhimu yaliyozungumziwa katika mkutano rasmi kwa ajili ya kukumbukwa ama kurejelewa baadaye. Kumbukumbu huandikwa katika mkutano rasmi na katibu wa chama. Kumbukumbu huandikwa na katibu wa chama katika mkutano rasmi. Basi tuende moja kwa moja katika muundo wa kumbukumbu. Na sehemu ya kichwa. Kichwa. Hutaja wanaokutana, aina ya mkutano, mahali pa mkutano, pamoja na tarehe na saa ya kufanyika mkutano. Mfano, kumbukumbu za mkutano wa kamati ya maendeleo ya shule uliofanyika, samahani, kumbukumbu za mkutano wa kamati ya maendeleo ya shule uliofanyika tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka wa 2011 saa 8 kamili katika ukumbi wa shule. Tumetaja wanaokutana, tumetaja aina ya mkutano, tumetaja mahali pa mkutano pamoja na tarehe na saa ya kufanyika kwa mkutano. Kumbuka, kichwa kinaandikwa herufi kubwa na kupigiwa mstari. Kichwa cha kumbukumbu kinaandikwa herufi kubwa na kupigiwa mstari. Sehemu nyingine ya muundo wa kumbukumbu ni utangulizi. Huangazia ushirika wa wanachama katika mikutano ama hudhuria. Hapa inaangazia ushirika wa wanachama katika mkutano. Kwa kawaida huanza na walio na mahudhuria, huanza kwa mahudhura. Lazima itaje waliohudhuria. Itaje waliotuma udhuru wa kutohudhuria. Itaje waliokosa kutuma udhuru wa kutohudhuria. Pia waalikwa wageni watambulishe sehemu ya utangulizi. Hapa kumbuka ina huangazia mahudhura. Nimesema waliohudhuria, walituma udhuru wa kutohudhuria, waliokosa kutuma udhuru wa kutohudhuria. Pia waalikwa wageni, waalikwa lazima watambulishwe katika sehemu ya utangulizi. Sehemu nyingine ni agenda. Agenda. Mambo muhimu yatakayozungumziwa mkutanoni huorodheshwa katika agenda ili kusaidia wanachama kujiandaa vyema. Kwa hivyo mambo muhimu yatakayozungumziwa mkutanoni yanaorodheshwa katika agenda ili kusaidia wanachama kujiandaa vyema. Sehemu nyingine ni mwili. Mwili wa kumbukumbu. Mwili huanza kwa kumbukumbu ya kwanza. Neno kumbukumbu inaandikwa kwa kifupi likifuatwa na nambari ya kumbukumbu. Neno kumbukumbu inaandikwa kwa kifupi likifuatwa na nambari ya kumbukumbu. Inaandika kumbu 1, 2, 13. Kumbukumbu inaanza, neno kumbukumbu kuandikwa kwa kifupi likifuatwa na nambari ya kumbukumbu. Hapa katika sehemu ya mwili ndio kufunguliwa kwa mkutano. Inafunguliwa kwa mkutano na ufunguzi ufanywa kwa njia mbalimbali kutegemea ni aina ya mkutano. Sasa baadhi ya mkutano ama mikutano huafunguliwa kwa maombi na mingine kwa makaribisho ya mwenyekiti. Pia katika sehemu ya mwili kuna kusomwa na kudhibitishwa kwa kumbukumbu za mkutano
uliopita. Inasomwa kwa na kudhibitishwa kwa kumbukumbu za mkutano uliopita. Hufuata utaratibu ulio kwenye agenda. Hapa baada ya kumbukumbu zinafuata utaratibu ulio kwenye agenda. Kumbukumbu ya kwanza ndio inaanzia, ya pili yani inafuata kama ilivyo kwenye agenda. Sehemu nyingine ni hitimisho. Hitimisho. Kwa kawaida ndio huwa kumbukumbu ya mwisho. Kwa kawaida huwa ndio kumbukumbu ya mwisho ikiwa hakuna shughuli nyingine ya ziada. Hitimisho ndio kumbukumbu ya mwisho. Mkutano hufumukana kwa maombi. Aidha siku na mahali pa mkutano unaofuata utangazwa na kuandikwa hapa. Mkutano hufumukana kwa maombi. Aidha siku na mahali pa mkutano utakaofuata utangazwa na kuandikwa hapa. Sehemu nyingine ya mwisho ni thibitisho. Hapa nafasi za mwenyekiti na katibu kuandika majina na kuweka sahihi zao huachwa. Hapa katika sehemu ya thibitisho, nafasi ya mwenyekiti na katibu kuandika majina na kuweka sahihi zao huachwa. Kumbuka katika mtihani mwanafunzi hapaswi kutia sahihi hapa. Anafaa tu kuacha nafasi hiyo. Unaandika tu mwenyekiti na katibu majina lakini utii uweki sahihi. Basi tumeangalia muundo wa kumbukumbu. Kuanzia kichwa hadi hitimisho. Natumai tunaweza kuandika kumbukumbu yoyote ile ukizingatia muundo uliopewa. Basi tunazoezi. Andika kumbukumbu za mkutano wa Wizara ya Mazingira kwa kuzingatia agenda ifuatayo. Uharibifu wa misitu, agenda ya pili nitakataka mijini, agenda ya tatu mbunga za wanyamapori, agenda ya nne ni moshi kutoka viwandani. Uandike kumbukumbu. Hapa umepewa agenda, kwa hivyo utaandika tu kumbukumbu. Kumbuka uzingatie muundo wa kumbukumbu. Kwa marejeleo zaidi kuhusu uandishi wa kumbukumbu, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi KLB kidato cha 4 toleo la 3. Basi fikia hapo. Iwapo una swali lolote au pendekezo, waweza kunitumia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye runinga. Vile vile waweza kutupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.